unaweza fanya kazi mingi sana, lakini ukileta majivuno watakufukuza. Hawa watu wetu hata kama ni maskini, hata kama ni villagers, wako na heshima yao. Na ningetaka kuuliza viongozi wote ya Kenya, tuwache kutukana wananchi. Tuwache kukula, tumeshiba, tunaanza kuwatapikia. Wale bado kula, waachie heshima. Hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu. Ogete yotu. Ariamari tabakau unari matika atutahikire. Atiguo. Inyuwe kedo murite. Ni madhye kahora. Madhye kahora. Sisi tunataka kusema kwa hii shule nimeona kuna mambo mingi. Iko mambo ya kuongeza madarasa. Iko maneno ya kujenga lab kwa sababu ya JSS. Iko mambo ya kujenga abolition block. Tutaendelea kusaidiana na mheshimiwa. Na mimi kutoka national government nimekuja na shilingi milioni mbili. Mbaye. Mutaketi na mwalimu na kamati ya BUM. Mukiona ni labu tuanze, mujenga jenge. Mukiona ni abolition block, just sit down and make a decision that 2 million won't work at the country. Hata muko na upungufu ya walimu. Tuko na wale walimu wengi, karibu 16 kwa BOM. So nitakaa chini na watu ya TSC, tuone vile tutachukua hao walimu, ndio tuondolee wazazi huo mzigo ichukuliwe na serikali. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mambo mingi. Hii barabara ya Kagudo Road, watu walitolewa, contractor amekuwa mzembe, si ndio? Na nimeongea na watu ya Kenha, nimeongea na director general, nimemwambia ampatie the last warning, asiposikia aondolewe, tulete contractor mpya. Kwa sababu wananchi hawezi kuendelea kuangaika na kadarasi imepeano. Kwa hivyo hiyo maneno tutarekebisha na tutafuatilia. Na mambo ya soko, mimi najua mheshimiwa rais tulipokuwa hapa wakati ya kampeni, rais wetu William Ruto aliahidi ya kwamba tutawajengea soko. Na mimi nitakitoka hapa nitafuatilia na waziri wetu Alice Wahome, na nitafuatilia pia na rais wetu, ndio tuhakikishe ya kwamba tumejengewa soko hapa, ndio wamama wetu waweze kuuza mali yao wakiwa na heshima, wasichomeke na jua na wasinyeshewe. Sisi kitu tunataka kufanya kama serikali ni kutafutia wananchi heshima yao. Hata kama wako chini, hata kama uchumi ni mbaya, hata kama wanaangaika, at least wapate heshima. Wajegewe pahali mzuri, pahali iko na choo mzuri, pahali iko na maji, pahali iko na kivuli, ndio pia hao wajisikie ni wa Kenya. Na hapo ndio sisi tuko. Kwa hivyo mimi nataka niseme nikiwa hapa Kasarani, nataka nipongeze nyinyi na niseme asante kwa niaba yangu na rais. Mulitipigia kura sawa sawa. Na tunataka tuseme asante. Na kura tulipigia watu wengi. Hapo mbele tukiendelea tutaongea. Si ndio? Eh? Yeah? No turarora uri andu mararuta wira katiguo. Na kahinda gakinya nendereria. Eh? Yeah? Nendereria. Sisi naomba wale wote tulipatia kura, rais na mimi tunangangana. Governor tulimpatia kura, tunataka tuone kazi yako. MP kazi yako tunaiona. MCA kazi yako tunaiona. Hapo mbeleni, hapo tukikaka, nitukurorea wira urutitwa katiguo. Eh?
Adwa igeno matuhuthie. Ona mahuthie. Makijetaka village ai. No ni de kamugabo digeruta. Kadri na kamugabo. Kadri na kamugabo. Kurioka udu digiuga. Na nojere adwa itone tuthio. Na mathikiririe. Katiguo. Na adwa itone mbuenye dike mutwara ruwe. Uguo no ndirakirora. No ndirarora. Dire moge mo no no dire kirimo. Kurioka udu njuwe. Kurioka udu njuwe. Oguo ri. Tugi andu meke maundu maria makwenda gwika. Barie maundu maria makwenda kwaria. No nake muge kuyaugire mukungire akorire u mukungi akorire u na adwa nyumba no ito ni oge muno mathomaga marua me bahasha kamuti mathomaga me bahasha na muona tukirete titotoli ya kegu no tukire oguo I no kuri kaundu tuka Lioka udu tukauga. Ketua betu irore re. Ona wa inagari. Ona wa inagari. Ogo ni jugi adu wa itu. Gweda kumu hemu ihoko. Nitu diete wega. Na nodi larora. Na nodi realia. Na mashi umura igu wagi uga nyeti makuwa ni manyu. Kati manyu. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Yeah? Negu adwa itu? Negu adwa itu? Yeah? Na tuedane? Tuedane? Tunyitane? Dukanoe kahiyo ugathe shaburu wanyo kwa mugongo arore tebere. Dukana igwire mwari wanyo kwa wiru atini ahike chone getoga no korwa getoga keu nekwa gado midi ashi anasi yaku adwanyo beno hito nekea hitu edane nato tika ego karua nato tika etekire kukahuri dhanio dukana etekire we uhudhiruo kuhura kihi kia nyokoa dukana uhudhiruo kwejera irima muru wanyo kwa Tolong aku hadir orang. Kita tolong kerja itu mai karena uge. Buat si mu awan ini mu amu rai karena aku nani. Buat si mu awan itu dia terbaik. Dah di kerja nyobe no itu. Wei karena nani aku ya. Nemu kau dana. Toro ya kwa nira kena Wega tu matuma Toro ya kwe kaiwa wege kaiwa Ona we ni wede te kwedo Shamata Mono Adwa nyoba ito nemo kwedana Nyoba ito Nemo kwedana Nemo rearagi ya kemwe Nemo ikara monyi itanete Nemo kwe menyele la mutika yekoga yokanio Kea ito menyele mono To menyele Todu Moro na kana choki ha kara hara ge kiri ata. Moro na kana choki kara ge kiri ata. Na ninge mo ge kuya kauga. Moro ana romo ne nyamu jiro.
Ona kanyogwa gakata. Kiri au mundu mugendari mere ohoro. Niye ni dake na muno nimefurahi sana. Watoto mko hapa wa shule hii? Eh? Fanta. Na mkate mnakulanga. Mimi niseme nikimalizia Kasarani hoi nikimaliza huyu MCA wetu Karis, mchunge yeye vizuri. Mtachunga yeye? Anafanya kazi vizuri. We mheshimiwa, kaa vizuri na watu yako, kuwa ukiwasikiza na kuwaheshimu, na ukue mnyenyekevu. Wakija kwako ukiwasikize, kama iko maneno uniletee. Tumekubaliana? Adwaitoga ibitu amuradime amweke wega murori magukumia amwararamirie mihaka amugitire kuma kwi ndwari mici yanyu yuraga irathimo ihana mbura njega. Wapi mwalimu mkuu? Huyo mwalimu mkuu ini 2 million shillings, mwanze hiyo kazi. Haya mwalimu mkuu, ini soda ya watoto. Asanteni sana mwalimu. Asante sana, mheshimiwa naibu wa rais Kudharau.